kidude sasa ndo kinaanza rasmi. Yani hapa ndo tunaanza moja kwa moja hapa namna hii. Hebu twende moja kwa moja. Yes sir. Yani tunaanza Korea jaundwa, wala historia yote hakuna. Kuna kumbukumbu ya Gojosoni ambao walisambaratishwaga tu bas, na taifa moja ambalo linaitwa Buyo ambaye bado lijapewa jina la nchi. Anasema ni mwaka 108 wakati Gojosoni jitahidi kujenga taifa lao. Lakini wakati huo basi kulikuwa kuna vijeshi vinne ambavyo vinasumbua sana. Anikalvaro alikuja wakaingilia kati juu ya mambo haya. Baada ya mwaka mmoja tu Gojosoni walisambaratika kabisa. Na Krangjingbong pamoja na Lingdongu na Yoyontogon ndio miji ambayo ilikuwa imesalia kipindicho. Wakati huo ndio vikosi vya jeshi ambavyo vilikuwa vinatawala viloshika ardhi pamoja na kuwafanya Gojosoni kuitwa watumwa au wakimbizi wa ardhi zao. Lakini chini ya uongozi wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Haimuso, Gojosoni alikuwa anarejeshwa upya. Haimuso akaamua kuinua lile jina la Gojosoni na akatengeneza jeshi ambalo lilikuwa linaitwa Damu Liami ili kurejesha. Lakini leo sasa katika Buyo City ndani ya Yontogon Group, katika mji wa Buyo, Yontogon City, maisha yalikuwa hivi. Kumbuka ni mwaka 108 hapo wakati wa Gojosoni wameshasambaratishwa, na hii ni episode ya kwanza kabisa. Mashio inaitwa Damu Liami na Mfalme Jumong, sauti ya mjukuu ikiwa imepita kwenye sehemu kama hizi. Mambo wa ni barabara. Leo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anashirikianaga na bwana Haimuso. Kwenye historia kule nyuma kidogo tulimpata habari zake. Huyu alikuwa anaitwa Geumwa ambaye amevaa riders leo. Huyu Geumwa alikuwa amekuja hapa na kazi maalum. Kipindicho sasa Gojosoni walikuwa wanazidi kutekwa na Wadamu Liami wanazidi kupunguzwa kuuawa. Ina maana ukikuta wewe ni Mdamu Liami umekwenda na maji. Lakini pamoja na hayo walikuja katika mji wa Yontogon katika njia za namna mbalimbali. Leo alikuja, ilikuwa ni siku mparangano, na ilikuwa ni siku ambayo ukishinda unaweza ukapewa fursa ama upanga fulani mkuu. Lakini kiongozi ambaye alikuwa hapo yuko Yontogon anasema wewe ndo ushujaa uliobaki. Katika competition yote umepata heshima kubwa sana katika Shenyun. Nenda kalete ile Imperial Warrior Sword. Sawa mkuu. Kumbuka ni sehemu ya kwanza, ndo kwanza kizazaa kinaanza. Imperial Warrior Sword na maana ujamaa kapiga wanyama wote hapo. Sura yake ilikuwa ijulikani vizuri huyu jamaa. Alikuwa ni mtu maalum kutoka kwenye maya ya mheshimiwa wa mfalme wa Buyo. Lakini wakati lijiambia linatolewa ili aweze kupewa huyu warriors ambao wajiji, kuna mtu mwingine anakuja amevalia katinki namna hiyo. Ni Kisanga. Anasema Swadi Master imeshafika, umechelewa. Na competition imeshafika mwisho, tafadhali ondoka. Kama mkinifukuza mimi, hakika mtajuta. Ni katika sehemu ya kwanza kabisa. Bwana akaambia mwache ya dili naye, ni dili naye huyo. Nitapokea adhabu yoyote hata ikibidi kifo kama nikishindwa, na kishindo naye. Zana sana ngoma iendelee. Kizaza kinaendelea. Wanasema wenyewe ni siku ya wali kuliwa na mchele huo. Kupakuliwa. Ni kizaza. Yaani ngoma ni sehemu ya kwanza. Hapa sasa ndo tunaanza maisha upya. Kae mtulie. Huyu bwana mgeni aliyekuja sura yake bado haijaonekana. Lakini huyu bwana anaonekana ni Swadi Master, pia ni Swadi Santi. Swadi Machine. Ni kizaza. Hawa watu wanaangaliana kama wanajuana. Macho ya huyu bwana na macho ya huyu muhusika kama wanajuana. Macho ya Geumwa na macho huyu alikuja saizi. Nakupiga ngoma na mkataa.
akakataa namna hiyo. Mechi nikalije, yani ni bonge ya mechi, yani ni kizangazanga. Sasa kachujo mbakofie meweza kutobolewa, yani karibia na paji la uso hapa mjomba, mikataa ngoma namna hiyo. Akajongo mwe pigo mze mara kipisa ya giongo kikaa imeenda juu. Wanaicheki giongo kinashuka, jamaa anaangalia toka dansi juu kwa juu namna hiyo. Toa kitu mtu kule nante na huyu. Jamani, mlindani Taisho, kuna mtu anaitwa Taisho ambaye ni kiongozi wa mji. Baada ya kizaazaa kwa kikubwa, Taisho akagundua hapa kuna mchezo bali kuna kizaazaa. Kumbe ni kweli kulikuwa kuna kikosi ambacho ndio damuliami yenyewe ilikuwa ishafika tayari. Jamani, wavamizi wauaji ndani ya jiji Yontogoni, katika mji wa Yontogoni. Wakachu sasa ndani ya jela hizi. Watu wanapewa taarifa, jamani, mji wa Yontogoni umevamiwa. Yontogoni imevamiwa. Jamani, msaada! Ni damuliami. Haraka kama ni damuliami, toka nje. Walikuja kuwafunguliwa damuliami ambao walikuwa wanachukuliwa kama mateka, wanachukuliwa kama refugees, ambao wakimbizi wa kuhamishwa nchi na kuhesabiwa kama hao ni watumwa. Yaani ukishachukuliwa chini ya jamaa unakuwa mtumwa, na ukishakuwa mtumwa unajua huwezi kujikomboa tena. Sasa kizaazaa kilibuka katika hiyo Yontogoni City, ilikuwa sio kitoto. Ndani ya buyo ni kizaazaa. Alamuso ndiye aliyekuwa amefunika sura yake, wabaki na Jumong. Ha. Ni historia lakini hapo. Bwana alikuwa na historia kupiga mshale sana. Sasa akasogea mbele kidogo baada ya kuona kuna mtu anamtarget ya mpacha ambaye ndo Taisho mwenyewe. Ngoma inaelekea kwa Taisho. Hatimaye kuna mtu anaibuka kumkata nani geuma. Kumkata ya Muso. Ndio akafanikiwa kumpiga kikumbo kidogo amkose sa huyu mkuu. Kwa hiyo huyu alikuwa amevamia sehemu hii, alikuwa anaitwa Yamuso, alikuwa ni mtu wa kutisha sana kwa miaka hiyo. Basi baada ya jeshi kuwa kubwa katika sehemu hii, Yamuso aliliza kitu kinaitwa cha mgambo. La mgambo lilipolia damuliame wanalijua. Kwa hiyo hakuwa na sababu kuendelea kukaa hapa, bali ni kusepa mazima. Misheni yao kumuua huyu mzee na kuweza kuwakomboa damuliami, walifanikiwa kuwakomboa wenzao kadhaa, lakini kumuua huyu kiongozi ilishindikana. Bwana Taisho kutoka Yontogoni City. Basi wakiwa njiani baada ya hili tukio lao, wanaondoka kwa kasi mno, bega kwa bega na Prince wa Buyo ambaye alikuwa anaitwa Geumwa. Sasa Geumwa ndio yule ambaye alikuwa amefunga jicho pale, na bahati mbaya Geumwa alishajeruhiwa kwenye mkono vikubwa sana na vikali. Kwa maumivu kwenye mkono yanamfanya Geumwa kushindwa kumove vizuri na hii safari. Kipoko cha tatafu. Asema hichi kidonda akijafika kwenye mfupa. Asema mpelekeni mkubwa haraka. Heto kwa mabisa nyopso. Anasema mimi ni Ayamuso wa damuliami. Kulutera. Chief teni kiongozi, siwezi kuacha mtu. Kiamso mwesijani. Bwana ambia pana. Para jilinda. Kumuiskoti Prince Geumwa ni hatari sana. Bora mumpeleke mayani. Mana nitakosa mkono huu. Nalikede mna. Kama wakikosa mkono mkubwa. Netu para piongse ndiko chrumsara. Unezo kachukua uwa kwangu. Chukua mkono wangu kikosa wakwako. Mara jamasi Prince sana nataka apelekwe Prince Geumwa kwenye imaya. Kwanza! Wazia tunaenda kempu! Mara Geumwa alikuwa ataki kuja kempu. Damu liami Stockard. Ukisikia Stockard manake ni boma. Ndiyo linaitwa Stockard. Mala wadaimuli. Sasa alikuwa namfanyia kidogo kumtoa uchafu na kumweka safi, maana ile jambia alikuwa mikato ilikuwa ina sumu. Basi wakamfanyia operation ya kimangoto namna hiyo. Ayamuso ndo huyu hapa. Yaani huyu ndio komando alikuwa anaitwa Ayamuso. Mwanaume mwenye six sense. Peke yake kwenye historia ya Korea alikuwa mtu hatari sana.
peke yake ndo alikuwa na vyo makomando na kuaga na vyo. Basi katika buyo anasema karibia mamia walioingilia huko. Sasa hapa ndio anaitwa bwana King Haiburo ambaye ndio mfalme wa buyo. Uri buyo yachangchakan yuminduri beolso manuga nomsubnida. Anasema ndio hivyo, huyo Ayamuso amevamia huko na ameleta mtikisiko mkubwa sana. Ibone yuminduru kuchuramyeso. Anasema vipi kuhusu kumpokea habari kutoka kwa ambasado wetu ambaye amekwenda ange. Lakini King Haiburo ambaye ndio baba yake na geuma huyo ye chomchak anasema wa refugees lazima wavamie kuwakomboa refugees wenzao. Kwa hiyo wao wanaoitaga watu wa wahanga, yani wavamiaji ambao hawana makwao. Lakini kwenye historia wanasema hao ndio wagojosoni ambao wamefukuzwaga kukosa makwao. Nida sin budo polmusai changhae banyo wasubnida kegan gamnyeonghaseosseubnikka tensaja. Basi kanare jeongyeso taifa la Hanyang Calvary na jeshi lake huko Liangdong tumhago isunida nasikia wamekwenda mpaka Yontogon. Pasonarinu yumindure hali itakuwa vigumu sana kwa sababu vikosi vinne vya Hangi itabidi tuende na sheria yao. Imi buyoro ucho. Lakini vipi kuhusu hao wahanga ambao walidondokea huko buyo? Buyo dasume ya shimu mpe. Anasema mheshimiwa tayari wameshaukuwa tayari ni raia wa buyo. Shinyochi anushido tundida. Kwa hiyo usijali kuhusu lolote, lakini kivyovyote vile shibagange tochakan yumindere poa lazima tuprosesi kuhusu hao refugees ya wahanga wa vita hao. Usinida maana Hangi wanawabeba wanawachukua. Mune chukun sashina hannara huangjega chungyagen chayinida haya mudukul yumindere pokia subaki usinida. Kwa hiyo Hangi wakisha wachukua wanawafanya watumwa wancha kisha wanawauza kwa samani wanayetaka wao, alafu mwisho wanapoteza uraia wao. Anasema tunaweza kwenda vita na Hangi mkubwa. Anasema jeshi letu kwa sasa ndo bado hatuna vigezo vigumu vya kupigana nao. Hata majambia yetu bado hayawezi kupigana na yani Calvary mkubwa. Hata upinde zetu. Anasema Lady Diveni. Lady Diveni. Anasema mimi ni High Priest mkubwa Lady Diveni ambaye nimewasili katika jumba la kifalme. Lakini naye geumwa ndo amewasili hivyo. Peha baba ja torawas nimerudi ojo nilo hivyo nyuramun chal bona merudi mapema hivyo mimi pianchana bali nilidondoka juu ya farasi na afya yangu ikawa dhoofu hali hanarae tejaga kro anasema kroni prince wa taifa vipi udondoke juu ya farasi kiraisi. Ujio wewe ndo umebeba maono ya taifa hili. Tumnita. Lakini priest anatusubiri ambaye ndio huyo Lady Diveni. Shingunge kachiraji anashikiesimika. Na wewe utakuja kwenye nyumba la Lady Diveni. So. Nahitaji kupumzika kidogo. Lakini mheshimiwa Jumalisingi alimcheki sana huyo ambaye kwa sasa ni ambassador. Alimtizama sana huyu bwana. Ambaye ni geumwa ndio prince crown wa taifa. Yesu jambo. Siku chache zilizopita nilikuwa utamjini. Nimefanya uchunguzi kati ya jua na mwezi. Nimegundua kuna shida katikati yake. Kuna kitu nimegundua mama. Anasema kama sikuwahi kusikia wala kuona. Ni kitu ambacho kinaitwa aha kimetokea. Kimisani jimboshinde sangsei marsme. Sasa hiyo aha ni nini? Kuna hisoge. Katikati ya jua la buyo. Kuna ndege ambaye ana miguu mitatu. Anaonekana akisambaratika pale. Amevanish, kafunika jua, ndege na miguu mitatu kupitia utaalamu wake mama Lady Diveni. Anasema miguu mitatu. Ndio. Miguu miwili inavyojua. Anawakilisha huyo mfalme na Crown Prince. Lakini sasa huu mguu wa tatu. Lakini huu mguu wa tatu hawakilishi ufalme. Anasema buyo sigino yake ni ndogo sana. Ni vigumu sana kuweza kusema juu ya mguu wa tatu. Ndege ana miguu mitatu. Miguu miwili ni mfalme na Crown Prince. Mguu wa tatu ni nani? Lakini kwa anasema njia hii ndio njia rahisi ya kuweza kusafirisha. Wanajeshi 80 mpaka 100 tunaweza tukapita sehemu hii. Uliga kungeoka ishichemana. Anasema nafasi yetu ni kufika kwa mapema. Ili kufikisha military supply pale. Huyu sasa ni Ayamuso anazungumzia namna ya kuendelea kurejesha taifa lake la hao wa Gojoson Nation ambaye kupitia jeshi linaloitwa Damuli.
100명이 넘는 군사라도 격퇴할 수 있을 것이다. 하나사마, 진시 ya kumnyima adui nguvu ni kumfanya kurudi nyuma. 그마 태자께서 사흘 안에 lakini prince geuma 지배자를 sana kwayo tungu jitahidini sana marajaro 지금 헌터성으로 각 부족의 수장들이 모이고 있습니다. 부여를 밀어 하나사마 kuna grupu limeenda kule yontogon halsa ambaye ni watu kadhaa wengoli yuju ankaji umdanga na taifa la wabaiki pia limekwenda huko pia sunga bara kumketanu suja manake ni kwamba kama taifa la, la hao kabila la wabaiki pia limekwenda huko manake ni kwamba tunazidi kupunguza makabila ambayo tuongeza kuwa nayo bwana sema tunakwenda huko koyo ntogon basi tunarudi moja kwa moja mpaka kwa Lady Divine ye mili maombezi kule usunguru kashimika anasema lazima niende yo ntogon uge tazuga yo ntogon kwa taishu sujangduru sohaneta ambayo nataka kwenda kumchagua clan leader kule maumulo keishipisho nataka niende sehemu kwa ajili yako mheshimiwa songkeswe numbakkerodo namyeon lakini kwenda yontogon kwa taishu je itakuwa ni sawa ngundapcha cha chikiri na yakan masimara anasema ye general vipi usiongee mambo yasiyo kuhusu pangjedwani tesuwe suwane ili haya ni mambo ya kitawala kwa hiyo weka pembeni usiki nayo kabisa sojaka deshin kagesu nafikiri ningeenda zangu kwa yontogon baba ea kuriara sawa yontogon city ndiko mahali kunapofanyika mkusanyiko wa makabila ili kutengeneza moja kwa moja umoja wa makabila maana kuna makabila ambao kwa sasa yapo mengi mno na kila kabila lina chifu wake kiongozi kabila la wabaiki pia liliwasili ambaye binti aliwasilisha taarifa ya kabila yake alikuwa ikuwapo mbele lakini pia mheshimiwa bwana Juma Lisingi alimsindikiza Geumwa naye anawakilisha Buyo Buyo ni nani huyo Habe Kunjange Asamu ni mtoto wa kiongozi wa Baiki anaitwa Misiongwa Ebibie Ongwa kwenye historia ya kitabu cha Sam Gokwani walimwandika anaitwa Lady Umwa Fungua geti bibie Umwa anaingia zake ndani huku kumwa ye Umwa Yangjong Yangjong ye Umwa alikutana na rafiki yake anaitwa Yangjong iyo mamaninya hatujionana muda mrefu shimnyani namache miaka 10 sasa ai ndi a ochitenyo nini kimetokea na hanara hwangshil kwa sasa niko imperial family kama mlinzi kule jigeumun hyeonjeong daesul manara na afisa katika yontogon city kwa hiyo ni afisa katika yontogon city kwa hiyo yuko chini ya hanyo huyo anafanya kazi za kiaskari kwa sasa kwa hiyo yupo kinyuma na Geumwa japo ni kisirisiri alafu ni rafiki yake kinyama nyama alafu anamjua yuko fiti kinyama kwa Yangzengi Yangzengi라면 개마국의 왕자가 아니 하지만 vipi unashangaa sana kumuona Yangzengi katika hali hii ana tumuruji ni rafiki yangu wa utotoni tayasilte hanara polmoriza tukasoso anasema huyu jamaa tulishai kuitwaga watumwa katika taifa la Hangi huko na tukatoroka lakini sasa ni mtu mwenye renki na ni imperial guide japo alishai kuwa zaidi ya taisho ndani ya Yontogon City taisho alichomua jambia kaliweka juu ya meza lega igosiro tuime anasema ili jambia shungie peyakeso nige chikyo pasakini nitampatia mfalme kwa ajili ya kuweza kuyonesha Yontogon City njia yake shungi njia ili kuweza kummalizia mbali na kumpoteza uyo ayamuso ambali ingia mpaka Yontogon udalu halkashio kwa jambia ili hapa tena kivye vyote vile anasema lazima tumkamate na kumuua huyo ayamuso maana ni mtu ambaye ameleta shida sana mheshimiwa wakuu wote wako sawa kwa kikao kianze katika assembly of ceremony bwana Taisho anapanda pale samdo kipindi hicho kumbuka historia bado mtu hajaitwa mfalme hapa ila mfalme alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anatoka Buyo alikuwa anaitwa mfalme Haiburo kutoka uchifu sasa amepewa heshima anaitwa mfalme huyu ni Taishou
kaisi. Basi anambia endelea mkubwa. Chicho! Wanasema piga ile ndiru la kufungulia geti. Lakini kwa ghafla, yani kabla ya chochote kile, kulionekana habari nyingine tena. Yani kabla ya kufanya muunganiko wala mzungumzo ya vikao, ilionekana kuna watu wanaingia ambao wamevalia mavazi na maski tupu vya vyuma kwa kila mahali mpaka katika farasi wao. Anasema mfalme leo kukaribisha jeshi la farasi ambalo hao watapigana na wagojosoni uso kwa uso. Jamani, wagojosoni walete! Wagojosoni kwa nafanyo kama chambo mzee. Ha, wagojosoni ni raia wa kawaida ambao ilikuwa ni mkusanyiko wa makabila mwenye kutaka kuweza wenye kutaka kurudisha kabila lao. Anasema hao watapigana na jeshi ambalo linaitwa Yan Calvary katika mji wa Yontogon. Ni vita ambavyo vitapiganwa katika uwanja huu hapa. Kwa hiyo hapa utagaranti uhuru wako kama ukishinda. Raia wapigane na wa jamaa. Basi akaletwa mapanga hayo. Kila mtu ajitetee. Kama unaweza kujitetea, jitetee. Chukua panga, utakufanya kama mbulula. Inua jambia wewe laana. Ha! Ni kizaza. Sasa hao ndo wanaitwa yani Calvary. Hao walioko juu ya jeshi, juu ya farasi ambao ni vyuma kila mahali, yani iron, ni vyuma vyenyewe. Alafu Calvary ni jeshi lote ambalo alikanyagi ardhi mara kwa mara la katu juu ya farasi. Kweli ilikuwa ni jeshi la farasi alafu la chuma, linaitwa yani Calvary. Hii ni episode ya kwanza ambaye tunazidi kuitengeneza picha hii ili iweze kuikaa vizuri kwako, iwe na muonekano mzuri. Basi haitakiwi kuleta complaint akiweze kufurahia kwa sababu ni bonge ya movie. Cha msingi wewe ni kupiga namba ya 0761125573, namba za simu ambazo zitaweza kukuweka safi ili uweze kupata mwongozo uliotukuka. Basi kumbuka ni episode ya kwanza tu. Hebu tusonge mbele katika sehemu ya pili ili tuweze kujua ni yapi yalojiri zaidi ndani kwa ndani. Mashine wanaita damu liami na mfalme Jumong. Picha ndo kwanza inaanza. Hebu tusonge mbele tuweze kujua ni yapi yalojiri ndani zaidi. Sehemu ya pili hii hapa.